Sajiloni, mimi miaka yote nimekaa Dallas for over 30 years. Daktari anakuanga moja, you're cleaner, na kile unapata sajiloni mbeleni wacha sasa hivi, ilikuwa ni paracetamol peke yake. Paracetamol peke, unaambiwa sasa labda tukupe referral. Unarifaiwa kwa the worst institution. So, kwa jumla, idara yote ya health, iangalini. Kwanzia usafi, mpaka chini. Mochari ni chafu. Ukiingia mochari, unapata wa harufu tu ukiwa nje. Unasikia tu harufu ukiwa nje. Ni chafu. Iangaliwe mambo ya nje. Mambo ya payment. Wacha ni kuja hiyo ya mwisho. Mambo ya payment, nilikuwa na patient, alikuwa alikuwa diabetic, na ikawa akalazwa. Alilazwa for 7 days, na ikawa tulikuwa tulipe 13,000. Kwa hui tulilipa. Lakini nisikitika sana. Kwa sababu, mwanzo haupati dawa. Dawa nyingi ni zile unatoa nje. Chakula ni ile unatoa nje. Manake kama mimi ya cabbage na ugali na labda mgonjwa wako hali, si lazima utamtafutia chakula. So unapata kama hali shauri yake. Chakula unatafuta nje. Bill unaletewa over 30,000. 12,000, 15,000. And you wonder, ni nini hasa umelipishwa ya hii pesa ambayo ukijaribu kuangalia gharama kubwa ni ile umeenda chemist. Chakula ni ile umeenda kutoa nje, ni boarding. Manake ni kama nilikuwa tu boarding, mahali ya kulala nikuje, ni mgonjwa wako umelete boarding, hiyo sasa unatukwa tu unaenda kulete vitu zako unakuja kuhudumiwa pale ndani. Kwa hivyo kuna shida kubwa wa bwana senator, tusaidie na Mungu akubariki sana.